basi KWS Kiwayu, badala kuchunga watu wetu wamepatia magrabas wameweka huko. Ma, kuna title tungu nzima na ilikuwa gazetted from 1979. Sisi tunaumia, mambo mengi hayafanyiki kwetu, watu hawapimiwi ardhi, hawajapimiwa Kenya nzima watu wanapimiwa ardhi. Kwetu KWS wao ndo wanasababisha watu wetu wasipimiwe ardhi. Kisha recruitment mbatupatia watu wanne. Mimi siko na nyinyi. Thank you. Waziri, asante. That is where I find myself in. Yes, already she has made up her mind about what I'm going to present. Mr. Chairman, I think, as you respond, Waziri, you know, Captain has dropped some issues there in terms of numbers. The recruitment, understand, was done yesterday. Lam East got 4. Lam West got 11. What was the rationale? I thought with these 1150 numbers divided by 290 constituencies or constituencies, each constituency is supposed to get an average of 4. If you then plus minus affirmative action, you can't road one constituency with 11 and then the other one 4. Really, it brings in a lot of issues. Maybe you can shed to us some light even in terms of numbers. Out of the 1150 which are being recruited nationally, because that issue is going to come on the floor of the House this afternoon. If I can be able to have a schedule of what is being recruited per constituency. We have 290 constituencies in this country. Of course, we have others which have more sub-counties. But on average, if each and every sub-county, each and every constituency can get more or less equal number, then we can be able to get somewhere. But you can see how emotive these issues are. Waziri. Asante sana, Mr. Chairman. I think the people of Lamu should listen to you. They should be very proud of you, Mheshimiwa, for standing for their rights. And I think I agree with you strongly about your sentiments, passion, and fighting for the rights of your people. I'd like to say that the numbers you've given are not the final numbers, and that these verification of documents, there's more recruitment, there are all those things. Recruitment is also based on tribes, population, and all those things. But I think the best time to execute a debate or a discussion on the numbers is when we present to you the final report, including the names of the people recruited, even for you to make sure that mtu hajawekwa mahali fulani na hajatoka huko. We'll ensure that. We'll give you a final report so that at least when we speak with numbers, you are clear. Madam, Mheshimiwa Captain, jambo la muhimu ni kwamba kuna mambo mengi ambayo umetaja. Nimeona yamekukera sana. Na kuomba ya kwamba leo tujadiliane na tumsaidie chairman kutoa jibu kama timu moja ndio tuweze kusonga mbele katika mambo haya. Kuna mengi ambayo tunataka kulegeza, mengi tunataka kutengeneza na kuomba tupate nafasi uje kwa ofisi tukae chini, kwa sababu umetaja mambo ya maana ya kina mengine ambayo sijasikia, sio nasikia mara ya kwanza. Tukae chini tuangalie kama kuna vitu ambavyo vimefanyika hapo awali ambapo kweli linakiuka hali ya maisha ya watu na pia inapingamiza watu wengine, tuweze kurekebisha. Nafikiri tuweza kaa chini na wewe tuangalie sehemu, hata kama ni sheria kubadilishwa, kama ni tutakufanya hapa, kama ni policies kubadilisha, ndio tupeane haki kwa wananchi. Mimi naelewa kabisa, sababu nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimetembea katika nchi yetu ya Kenya. Nimeona wakati kutokuwa mali kwingine uko tofauti. Hata nimetembea nchi hii, unaenda mali pengine wakati narudi Nairobi wanakuambia usalimiane Kenya, sababu wafikiri wako Kenya. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo nakuomba leo tuangalie tu hali ya hii recruitment tumeanza, ndio tuje hapa na report, tuangalie kama committee mweze tusaidia, ndio tuone vile tutaweza kurekebisha next time hivi karibuni, na pia kumodulate, make sure ya kwamba mambo yameenda sawa katika nchi yetu ya Kenya. Na watu pia, ukilala unajua pengine ulienda au kupata haki yako au kuingia lakini au kudhulumiwa, haki litendeka. Unajua mimi sikuingia kwa sababu huyu alikuwa better than me, sio kusikia kwamba ulidhulumiwa. Kwa hivyo nakuomba tu na nakuomba msamaha ukiwa kumeenda tumechua kasho, sio kasho, ni kwa sababu tunaangalia tu hali ya kutenda mambo na kuweza kuelekeza katika hali ya kuwapeleka watu on the ground. Hii recruitment pia tulikuwa tunaifanya pia na wengine, sio sisi peke yetu.
nafanya pia na irada idara ya polisi, nafanya pia na the county commissioners, nafanya pia na NSIS, nafanya pia na maofisa wa EACC, nafanya na hao wengi. Na wengi wao walikuwa nasema ya kwamba hawataki yule officer li on the ground awe ni yeye, kwa sababu amehusika sana na watu pale, wanawatuma wengine. Kwa hivyo unakuta kwamba yule EACC officer ambaye ana supervise Meru hakuwa hapo Meru, ametoka pengine, ndio siku alikuwa infiltrated na pengine amekuwa compromised, sababu anaishi hapo na anakunywa chai kwa huyu mzee anafanya hivi, sinaelewa. Kwa hivyo ikakuwa pia nile modulating ya kwamba maafisa kutoka sections zingine lazima walipiwe na lazima waje ndio tuweze kumove pamoja. Lakini nimesikia hayo yote nikitaja kabisa, mheshimiwa from Baringo, I think the arguments are well made that the cost of living and the especially for the unemployed can be horrendous, people traveling for long distances. As I said, is that once we look at what is happening, and this is a learning experience, we've not done this for 15 years and there are very few numbers, we hope that we can be able, as the economy grows, do more numbers so that we can even go to the world level. When the National Youth Service were recruiting, they were recruiting a lot of numbers, and they had the resources, and they went to the world level. It was not even constituency, they went to the world level, which is what we should do in the future. Thank you. Okay, one minute. Okay, 1 minute is enough. Chair, naona waziri ameanza kuelewa. Nataka nimueleweshe zaidi, aelewe paka vile mimi nimekuwa emotional kwa sababu ya nini. Vitu Lamu East ni different. Hapo nimetaja Ishakani, Ishakani na Kiunga wakitoka youth 10 waje paka Mukoe na kosti zote hizo, kisha achukuliwe pengine mmoja ndio achukuliwe arudi. Wajua pale Somalia hakuna ukuta, it's a boundary wall, it's a bound, imaginary line, hakuna boundary wall ya kustop wale watu kwenda kwa Al-Shabaab. Do you know youth wetu wengi wameenda Al-Shabaab kwa sababu ya vitu kama hivi serikali inafanya? Nyinyi mnachukulia lightly, lakini hizo vitu ndio zinafanya watu wetu wanaenda kwa Al-Shabaab, watoto wetu wanaenda kwa Al-Shabaab, na inajulikana wanaenda kwa Al-Shabaab because of these things. Okay, let's proceed. Mheshimiwa Chome. Mr. Chair, I think Andrew Chome has put it very well. Representation and democracy are very expensive, but that is why we have democracy. And I think this is a very good session, and it shows how the separation of powers and the role that the legislature has in terms of correcting. And I think I'm learning a lot of lessons here, and I totally agree. But I think Mheshimiwa Chome has reiterated what has been said by colleagues. Na mimi nakubaliana nawe kabisa. And what has happened is that 40% of the entire recruitment is going to 14 counties that have national parks. So already there's that affirmative action for those counties that have national parks are getting nearly half of all the recruitment, and then the rest is shared across the country. So that is assured. So you'll not find a place with, you'll find fewer numbers of places where they don't have national parks. At least it's the first time it's being done, and you know that's a directive from the president, and it's way to go for that representation. Thank you. Mr. Chairman, I request for your indulgence. You know we had requested for the meeting to start at 9 because we have been summoned also at State House for a meeting that we are supposed to be seated by 11:15. Yes, kindly so, just bear with us, Kitogo. Okay, we can do maybe your indulgence, maybe another 5-7 minutes and you're allowed to rush. I'll guide accordingly. Thank you. Mheshimiwa Principal. Thank you, Chair. First of all, I'd like to take this opportunity. Chair, I'd like to take this opportunity to thank Mheshimiwa Kamket for bringing up this requesting for the statement. This question is valid, is relevant, it's timely, and represents the whole country. What I would like to say is that, Bwana Chair, representation and democracy are very expensive. And for this country to succeed, it is unfortunate that this kind of costs, when it becomes very expensive, the costs are given up to the people who are less privileged. Listening to Mheshimiwa Kamket, I will realize that there would be probably people from Tiati during recruitment.
But probably those are not the less privileged. The less privileged are still stuck in the village and they cannot travel there. Those who are in Nairobi, in Mombasa, and others are the ones who can mobilize themselves to those recruitment areas. And the fact that they are three or four and they get recruited does not mean that the actual recruitment is representative of the people who are willing, who want, who are interested to be absorbed in KWS. This is a very big exception. And specific measures have to be made for those who have security barriers, and especially at the time of recruitment, those who have other barriers like logistical barriers, there has to be some consideration. Otherwise, this is what will lead to what Mheshimiwa Captain Wade has been saying. Kenyans feeling disenfranchised in their own country and looking for similar opportunities elsewhere where we don't want them to go. And personally, as a representative of a county where we have a national park, when His Excellency pronounced himself on the issue of affirmative action for those who are in the national parks, this has brought a lot of issues. And I would be particularly interested to know two figures. What is the recruitment for those from Taita Taveta using the ordinary numbers, and what is this additional number that is coming up of the affirmative action? Those numbers have to be desegregated for us to be able to know these ones were recruited just like any other Kenyans, and this is the additional number we have gotten because there is that directive from His Excellency. And I would like to say that I also join my colleagues to say that I take great exception in saying that we were here because we don't take these things seriously. We are here because the question is meant to influence good recruitment. We are not here because we anticipate failure. The questions, when answered very well, and whatever action is taken, will influence a better recruitment exercise. And I believe that was the purpose of the question, and that is the purpose why we have these members attending here. Finally, Chair, I'd like to raise something that is not directly related to recruitment, but is very relevant to KWS. I am very saddened by sitting here. You know, yesterday when you were asking me whether I can come. Mheshimiwa Engineer, I'm going to give you an opportunity to enter the island. I know there are serious issues. I'm talking about person's life. Yeah, I'm going to give you an opportunity to enter the island, please. Okay. Yeah, please. Thank you, Chair. I don't want us to lose this issue. I stand guided. I know there are serious issues. But please, Chair, when that time comes, please, I will. Like to Thank you, Chair. Asante sana mwenyekiti, nitayafupisha kwa sababu ya haraka ulizo nazo waziri. Lakini yangu naweza kuwa maswali kama maoni. Kwanza, hakuna visababu vyovyote vile vinatakana vipeone na serikali katika kuhudumia wananchi wake. Hakuna sababu ya kwamba hapa kuko hivi ama wako kidogo, hiyo hakuna, haiendi katika taratibu za serikali. Pili ni kwamba ninakubaliana na wenzangu wa jumbe hawa kwamba kuna kaunti zingine ambazo ni kubwa mno. Nitakupa mfano, mimi sijui Baringo ukubwa wake kwa sasa, lakini nitakupa mfano wa kaunti zile zilizoko jirani na mimi, Mombasa, Kilifi na Kwale. Ziko paka Taru huku. Ukimwambia ende Diani, yule mtu ni maalfu ya pesa kufika huko. Moja. Pili, pia hata kama amekwenda huko, recruitment kawaida nafanyika alfajiri sana. Kama hujafika saa 12, kwa hiyo uwanja we hauko kwa sababu watu wamejaa tayari, itambidi yule mtu akodishe hoteli pale alale tena. So inamgharimu yule mtu more than 10,000 to 15,000 kuja kwa recruitment ambayo anabahatisha. Kwa hivyo sioni sababu ya kwamba kuweza kufika katika sub county. Sawa, katika kaunti zile ambazo kidogo zimeshikana, ziko pamoja, ziko karibu, lazima mtueleze taratibu zenu kwamba sawa umefanya kwa kaunti. Je, kuna line ya sub county?
Kama nitakupa mfano wa Mombasa, tuko sub county 6. So recruitment officer awe iko kwamba hii ni line ya Kisauni, hii ni line ya Mvita, hii ni line ya nino, ili kusudi tuchukue wale wanaohusika. Na pia nimwambie ndugu yangu Chome, kwa sababu is on record, kwamba umesema kwamba wengine wamechukuliwa Nairobi, Mombasa. Mombasa kuna maskini wengi pia, usifikiri kuna matajiri kule. Kuna maskini wengi wako pale. Kwa hivyo hiyo pia withdraw hiyo. Kwa hivyo mheshimiwa waziri, ni kwamba ni kweli hili jambo tunalifanya kwa haraka bila mipango. Ndio kesho mtu anaenda kotini na futiliwa mbali yote hiyo recruitment mmefanya. Na kwa mmewaste pesa yote. Kwa hivyo taratibu za kwanza kabla mjaenda uwanjani mwe munazo kwamba kila mtu amehusika. Kwa sababu saa hizi wale watu wa Tiati na watu wa sehemu nyingine wa Lamu hii tuweza kusema sisi hatukuhusishwa na sisi ni wa Kenya. Na hiyo kweli hiyo recruitment yote kasimamishwa na koti. Kwa hivyo mimi ningeomba mwe na taratibu na mawazo na kabla ya kufanya jambo fulani. Ni kweli kwamba saa hizi kuna mazungumzo ya kuhusu mishahara ya serikali ya wafanyikazi wa serikali kwamba ni mikubwa. Ni hatari sana huenda hii tukiendelea nayo ikasimamisha hilo zoezi, lakini twende kwa usawa. Asante sana. Mheshimiwa Abdi. Chair, thank you very much for this opportunity and also through your office. My question is, Northeastern have been long marginalized in terms of recruitment, including the previous KWS recruitment, just because that they don't have a protected area, in that region. How do you plan to contain such underlying gaps, considering the population of wildlife in the area, including endangered species in the region? For example, in Ijara, we have white giraffes and hirola. Just to add on this question also, in Ijara, right now, there's long rain that is happening, that's going on in the country. And as you speak here, as you sit here, we cannot access Ijara constituency because the road to Bochi, where you cross the river, is already flooded. The river has already flooded. So in that situation, for someone to come all the way from Hulugo Ward up to Garissa town, it will cost over 10,000. So I want to hear from the CS and the ministry that I don't want my people to be denied that opportunity. The exercise of Garissa County is coming on 18th. So we want to see how is Ijara constituency represented, considering the long rains that already can't access Garissa town. Second, to promote equal opportunities to all Kenyans as enshrined in the constitution, how are you considering to employ vulnerable and marginalized community living in and around the protected areas like the Boni and Ethnic Aware? We have a community called Ethnic Aware, which we border with Lamu East, and they live in Boni Forest. How are you able to address that issue? The other third question I have is, were the officers conducting the recruitment vetted for the exercise, and are they well prepared for them? The other last question that I have is, can we have the shared numbers per county, per constituency, per sub-county, the breakdown? We want those numbers to be shared with our committee. For example, if I take an example of Ijara constituency, we want to see Ijara has 3 sub-counties. We want to see the number of locations, the number of allocation per constituency as Ijara, first per county as Garissa, per constituency as Ijara, per sub-county. Like for example, Ijara constituency has 3 sub-county. I want to see Bodai sub-county, how much is it? Lugo sub-county, how much is it? And Masalani sub-county. And this should be duplicated in the entire country. So that is what I request, Chair. Thank you. Thank you, Bonasias. Thank you. I can see you. Thank you.